wagu mara nyingine ni mshaba Marekani. Niliona mwanaume wanauliza ati should men empower women. By the way, first of all, kwa wale mtasema anything, mnafaa mjue mimi nakuaga feminist, napenda wanawake sana. Tuendelee. Should men empower women? Hell no. Wanaume wa Kenya nisikizeni vizuri, kwa sababu nyinyi hamsikizagi. You should not empower women. Wewe kazi yako kama mwanaume ni kuempower yourself, unaempower your son and your daughter. Kazi ya kuempower your wife ama girlfriend, hiyo ni kazi ya baba yake. Kama baba ya huyo your wife ama girlfriend akumuempower akigrow up, hiyo ni shida yake. Anafaa blame baba yake. Baba yake ndiye alimfail kwa sababu hakumuempower akigrow up. Na pia anafaa blame mama yake kwa sababu mama yake ndiye alichuzu huyo baba mwenye hakuweza kumuempower. So nisisikia wanaume hapa timu nasema mnaempower wanawake. Wewe empower mwanamke wako uone kama utakuwa na yeye the next day. So wanaume wa Kenya we should all be in agreement that no empowering women ambao sio your daughter. Unasikia wanaume wa Kenya? Your wife ama your girlfriend anafaa kuwa alikuwa empowered by their dad. So kama hakumuempower, mwambie the father failed her. Mara nyingine ni mshaba Marekani.